Naitwa Reggae Music. It's only playing right here on iRevise. More the DJ is the DJ Kama K. My good name is Ibu Badman and we are hanging out with Chris Darling, Kenya's best top secret. What do you say, man? Kenya's best top secret. Man. Damn it. Umefichwa, unajaribu saa zingine kukutafuta wakuoni. Unacheza aje hiyo mchezo? Unajua? Nani anatafuta? Sikia nikuambie mzee. Ungona wakati fulani niliona majama watano wametoka Doti. Hadi wakajiita. Wameenda wapi? Sijui wameenda wapi. Wakajiita Big Five hadi nikasema wa Doti dash. Bado mzee hawakupati. Siri ni gari kwanza. Unajua saa zingine kutoka ni kawaida, unajua. But kuna kwa na reason ya kutoka. Yenye wewe usemagi. So you let the world and the people know whatever they are told. So wewe ile umeambiwa ukitaka kusema ni hivyo ni sawa tu, unajua. Mimi sina time ya kwanza kuexplain ati mimi na hao ndio tunajua sababu. So mimi siongeaji. So sina time ya kwanza kubishana na mtu juu ya entertainment na show business hizo vitu zote because mimi job nililetwa kufanya na God nilishafanya. Ile job mimi aim yangu ilikuwa kufanya nilishafanya. True. Mimi nilikuwa niende uptown, mimi nilikuwa ni make sure reggae imekam kwa TV, mimi nilikuwa ni make sure reggae imekuja kwa radio. Ilishaenda Ibu Badman niko kwa TV sawa, mtu fulani ako kwa radio sawa, mimi nakaa nyumbani na muangalia na furahia because mimi ndio job nilikuwa nataka kufanya. Wewe ndio ndio kuja kelele hiyo si shida yangu bana. Lakini ingekuwa ati huyu jamaa mazee TV wamekataa reggae radio, then nitakuwa stressed. Kwa sababu nilikuwa na stress mbaya sana because TV radio wote wataki reggae, but hapo ndio mimi nataka reggae iende. So siku ile walikubali hivi na sisi tukaichukua. Na ikafungua njia na kila mtu siku hizi ameaccept. So the moment mimi naona msee yako kwa TV, msee yako kwa club ya Uptown, msee yako, mimi nafurahia because najua ni zile fights tulipigania, unajua. Hizo ndo fights zilikuwa za muhimu. Hizi fights zingine hizi ni vitu ndogo ndogo hizi zenye hazina maana. Alafu hii keki ni kubwa. Siwezi kuzuia ati sasa usikule keki. Kula keki, bora ujipange, unajua. Muhimu ni kujipanga, alafu lazima uwe very sharp. Kwa kila kitu unafanya lazima uwe very sharp and smart. Tuongelee endorsement yako na Safaricom. Hamna hizo zote buda ni Mwenyezi Mungu tu, unajua. Unanyamaza unasema ni sawa. Unaikaga bidii sana ama bidii yako tofauti ya bidii yako na bidii yangu ni gani? Tofauti ya bidii yangu na bidii yako. Sijui ndio iwekaje. Hebu iweke wazi. Ile ndio kamera yako mzee. Ndio iweka wazi vipi? Tofauti ya bidii yako na bidii yangu ni gani? Ni Mwenyezi Mungu. Mungu wako ni mkubwa. Hamna, Mungu wetu ni same. Mungu wetu ni same. Lakini unajua wakati mwingine yani Mungu hutumia mtu kujenga wengine. True. Haizipatia kila mtu same, unajua. Lazima make sure huyu ndo lazima aende hivi ndio wengine wafuatilie. So maybe yako iko tu njiani na kuja. Hii kitu haitaki pressure, haitaki haraka, haitaki kuforce, unajua. Pole pole itakuja. So ukisema haitaki pressure, haitaki haraka, uko na miaka ngapi ku game sasa? Haitaki pia hasira. Nimekasirika. Hii kitu wewe umekasirika. Buda. How do I smile? Ilikuwa ngumu. Hii kitu lazima ufanye kama uko happy, yani hakunaga pressure, hakunaga kitu, hakunaga big deal, unajua? Yes man. Jamaa alienda hivi, jamaa kaingia kwa politics, jamaa kachujua mali fulani, jamaa kachujua kwa TV. But you don't know. Haujui. Wewe unajijazia tu lakini hujui. Wewe time yote unaongea wewe hujui account yangu ile kwa pesa ngapi. Na unaongea ukiwa uko kwa kichaka. Mimi naenda kucheka, naenda holiday, wewe unaongea, unapiga kelele. Bila kuangalia. Alafu mimi nacheka baadaye nasema, jamani. Mbona jamaa piga kelele? Jamaa si atulie. Ukiwa chini ya mnazi tu. Mimi nakuangalia, nasoma comments. Naangalia, nasoma. Waliangusha warasta. Nikasema sawa. Mimi kuna mahali nilikuja nikakwambia mimi ni mrasta. Kuna mahali nilisimamishwa akasema wewe ni mrasta, simama hapa. Hakuna bana. Sasa kula swali unakwepa kujibu. Umekuwa miaka ngapi kwa industry ya reggae dance? Nimekuwa kwa industry sasa karibu kama 15 years. 15 years. Yeah. Biggest lesson ujailan ukiwa kwa industry ni gani? Unaweza ambia vijana wanajaribu kukam kuwa ma DJ, kuwa ma MC, kuwa ma host wa TV, wa radio hivyo hivyo. Kwa sababu issue yetu unaochiwa sana na majama. Discipline too bro. Discipline, hard work, consistency, alafu lazima kuwa mtu pia God fearing sana. Unajua? Because bila God pia vitu haziwezi. Alafu learn ku appreciate ile kidogo uko nayo. Si lazima uko mkubwa, si lazima useme
Because mtu fulani ako na hii lazima nikuwe nayo. Itakupatia pressure bure. So learn to kuwa patient na uanze kula pole pole. Ile kidogo unakula ndio yako. Ile kidogo umepewa ndio yako. Usione ule ako nayo utakimbia pale. Pole pole tu unaenda kusonga pole pole. Now that you're hanging out hapa kwenye Home of Bantu Story. Kuna ruma moja ushaisikia yako ikakushtua. Azil, huo ni mimi mzee. Nyingi. Ni nyingi si moja bana. Ni mob. Tushtue. Mimi siwezi kushtua lakini hata siwezi kumbuka. Yaani ni mob mpaka siwezi kumbuka yani. Ni mob. Ni mob maze sana yani. So how do you fight back that? Unanyamaza tu. I don't fight back. You don't? My God fights for me. Me I don't fight anyone. I don't. Hakuna siku. Ushaona nikijibu mtu? Amna. Wewe ni mnyonge. Mimi ni mnyonge kila wakati wote mimi ni mnyonge. Hata useme nini ni sawa tu. Hata useme ni sawa tu, mimi ni sawa. Mimi nakuacha wewe nipige tu, ukishanipiga alafu baadaye wewe utajijibu alafu tunasonga mbele. Hapo vipi? Wanyonge ndio uishi. Wanyonge ndio uishi. Watu wenye vifua kuishi kidogo ni ngumu. Ukiwa mnyonge utaishi miaka nyingi. Sasa sasa hii reggae dancehall scene ya Kenya unaona ikielekea wapi? To bring you to perspective, saa zingine unaona majamaa anakuit hapa anaenda anafungua sound yake. Anakuit hapa anaenda anafungua sound yake. So at some point inakaa kama industry inakuwa saturated. Well, kwa nini inakuwa saturated? Because kitu mimi nasema ni I think wase wengi wamekuwa na tamaa. Unajua keki ni kubwa ndio, but again if hatuko careful sana then tutaimess. Yeah, hatutaipata. Tutaimess sana. Then hiyo keki itabaki kulwa na wale wenye wanajua kuikula. Unajua huwezi kuja kwa keki na wewe ni kibogoe. Utakuimeza. So ukimbia tu kwa keki ndio ni soft ndio, lakini huwezi imeza mara moja. Lazima tena utafune kidogo. Sasa wewe keki imekuwa zile ma strawberry imekuwa nini utaitafuna vipi wewe kibogoe? Kuja kwa keki kama una meno uko ready kuikula. Unajua? Usikimbie tu kwa keki mara moja. Alafu pia kuja uulize watu hii keki ukunywaje, ama take time ujue vile keki inakula. Keki ni kubwa. Keki ni ya kila mtu. Na mimi nafurahia the more sound systems na come, the more vijana wanakuwa na sound system the better. But itasaidiaje kupush the gospel? Sure. Unaget? Tusikimbie because tuko na tamaa ya chapa. Tusikimbie because msee anafikiria wacha niende pale nipewe $100, nipewe $50. Doesn't make sense. Unaget? Tutapata wewe mali unaenda unachukua $100. Kuna ule msee uenda hapo anapewa $1000. Sure. So there's a difference between ni watu wawili, unajua? Na I think hiyo ndio kitu wase wengi bado hawaja master. Hawaja learn, but unaangalia unasema ni sawa. Trial ni poa. So hii keki hasa wanakula kulingana na meno yao. So kama tumeno twako ni tudogo, hivyo unakula kadogo. No, hamna. Keki ni kubwa. Mtu yote anaweza kula keki. Mimi sisemi keki ni mbaya, mtu yote anaweza kula keki. Na inategemea tu yani vile wewe umejipanga kula keki. Unajua? Inategemea na vile wewe umejipanga kula keki. So unakula pati yako, mwingine anakula share yake, mwingine share yake, mwingine share yake. But kitu itakani kwa keki ni ile tamaa. Usikue tamaa utake kuonyesha watu vile wewe ni nitoaje? Vile wewe ni mkridi. Wewe unataka kuja kuonyesha watu unataka kula hii keki because nataka kunaona kushinda huyu jamaa. Kuna yule anakula keki kidogo lakini anaona. Wewe unataka kuingia ukule keki kubwa mara moja uanze kunaona. Huwezi. Lazima uanze kukula pole pole kusonga. Then itafika time uanze kukula saa kubwa. Sasa warasta unajua wanashangaa keki nini inaumwa kidogo. Umewatupa lakini keki. Keki. Hivyo tusonge nayo. Sasa kuna story nyingine hapa ya support ya reggae dancehall KE kwa ma artist. Najua umepush vile unaweza. Hivyo una feel nini hasa wasanii wafanye reggae dancehall hapa ya 254 inafanya maybe hata kwa concert hawaku inclusive. Unapata maybe kuna concert ya Morgan alafu msee kama Diamond ndio ana curtain raise, wakati tuna msee kama Waire hapa ndani, tuna msee kama Redson hapa ndani, tuko na Kadhi, watu kama hao. I think
Kenya tuko na talent noma sana. Yes. First, ya dancehall na reggae. Na artist wala kwa Kenya sidhani kama hata ukienda hata place fulani watakwambia maze Kenya is talented. But I think kitu tuna lack moja ni hiyo consistency tu. Unajua? Lazima tuko consistent sana. Usiogope that umetoa ngoma leo haina views, watu hawaisikii, watu endelea kuisukuma tu na pia endelea kujisukuma. Siku moja itafunguka tu na itajipa, unajua? Pia wa big pia ikufunguka tu mara moja. So hiyo consistency endelea kutupatia. Si hatutamind kucheza. Lakini pia usitupatie tu juu wewe tumekwambia utupatie ngoma pia utupatie tu ngoma. Okay. Lazima pia ukue creative, lazima tukue kitu tunataka kucheza pia lazima ikuwe na make sense. Naelewa, sisemi ni mbaya but tupatie kitu hata ukiplay fan akiangalia hivi anasema la hiyo ni reggae ya Kenya. So kuna hiyo appreciation ya hii kitu ni ya kwetu huko. Unaget? Hata Jamaica si kila msanii ni mbigi. Kuna wale wasanii hata ngoma zao Jamaica wenyewe wachezi hawasikii. But they keep on pushing. Ukiingia social media wako. Ukiingia social media sasa hiyo angalie artists wale Kenya wako social media sana. Maze wetu wa reggae na dancehall maze wako active. The only artist tunapata active kwa social media sana utapata ni Waire, Red Sun. Na uwezi ukasema Waire na Red Sun wana represent sana side ya reggae. Unaelewa? Ni kwa dance. Hao wetu wa reggae maze tunanid kuwa pale juu watu wanasema reggae saizi Kenya ndio them tuseme mainstream. But mbona wasanii wetu wako hapa juu? Ni painful sana because hao ndio sasa wanafaa kwa wanavuna hiyo cake, wanafaa kwa wanaikula yani. But the moment tunapata hao wenyewe waikuli then inamaanisha kuna kitu mbaya yenye wanafaa kiti chini wa address waweze kujua nini mbaya, nini inaendelea wapi. Then tuangalie mbele tujue what's going on. Alright, story ya promoters sometimes. Unapata wale Max nilianza kuona wanaendaga majuu, they are the same acts that are coming up. Ni kwamba mapromoter wafanyi kazi ama ni sisi ma DJ ma MC wadogo watufanyi kazi. Kivipi? Kuna vile Chris Darling ametoka ameishi kwenda Dubai for 15 years. Hakuna msee shame replace. Ni sisi hatufanyi kazi. Kila mwaka yani. Ya kila mwaka unajua. Mara 3 mara 4. Unajua ni sisi hatufanyi kazi ama ni promoter afanyi kazi ya kwenda kuroot for talent, unajua? Unajua nini Kila kitu ni vile wewe mwenyewe unajipush, sio? Ni wewe mwenyewe. Unajua hii kitu ni wewe mwenyewe, unajua? Yes, wewe unajipush vipi? Unajua wewe kila saa wewe badala uconcentrate kujipush wewe kama Ibo Badman. Wewe una concentrate kuangalia Chris Darling vile anajipush. Wewe mimi sina time ya kuangalia wewe. Mimi na time ya kuangalia. Na mimi mwambia kila mtu kila saa yani mimi na believe na the person in front of me is God. Then after God there is me. Wow. Then after me there is me. So nyuma yangu mimi sioni kama kuna mtu mwingine. Sina time ya kuangalia hapa nyuma. Mimi naangalia huku nikienda hivi. So sina time ya kutani nianze kuangalia nani yuko huku. But wewe unajua unataka kuangalia ule chali ufanya. So you concentrate more on what I'm doing than concentrating on yourself. Right? Now hapo ndo unaanza kulose. Na ukisema Chris amekuwa akienda States, Chris amekuwa akienda UK, Chris. Hizo zote ni kuset trend kwa na set trend. Because that's the only time waswali realize kumbe madiji wa reggae wako Kenya. True. Kumbe jamani za kuja huko akapiga shughuli na watu wakakuja wengi hivi. Hatujawahi jua. But you see, hakuna mtu anataka kutake opportunity. Instead, watu wanaanza kucriticize, watu wanaanza kusema sijui nini ilifanyika. Ilifanyika wapi na wewe mwenyewe hujajaribu hata visa huna, hata embassy hujui mlango iko wapi. Uwezi kazi ni kupiga tu kelele huko. Nikitoka hapa niende Dubai ni charge watu wa Dubai let's say $2,500 for a show. Utoke hapa uende Dubai ucharge $150. Promoter ana haja yako tena. Because first of all yourself you don't know your value. True. You don't know what you're worth. And that's why you're charging that amount of money. Because unataka kuingia kwa ndege uishie upige picha uweke Instagram. Social media buda. Pressure, umeng'ara, umevaa viatu mpya, umevaa nini? Unajua? Lakini mazee tunasumbuana, unajua? Una pressure yani ya social media, unataka kuonyesha watu yani una live large. But in real sense unaumia kwa ndani. Sasa kwa hiyo note na feel kama DJ Academy hazitoshi. Tunahitaji kuwa na mentorship classes. Unaget?
mentorship classes kwa sababu mtu kama wewe DJ Academy ni kucheza muziki tu. Unaona? Najua. Sasa tunajiunga kucheza muziki, tunatoka. Na ma DJ wanafikiria kucheza muziki ni kutafuta madem na wanakosa. Buda unaharibu. Kweli wanakuja wengi wana DJ muulize huyu. Buda. Yeye anaona mademu anarukia ma DJ anakimbia hapo anasema ndio kwa DJ ndio wale mademu wanikujie. Alafu what next? So your point, Yeah. I think we need mentorship. Kwa sababu most of the guys are doing it cluelessly. Unaamka, unaenda kwa club, unapiga beat, unaenda unalala. Routine, the same thing, the same way. So definitely hakuna different results. So tunakuwa tunateta daily na ule jamaa wa Kibra anashindaga majuu. Kwa nini yeye ushinda? Kwa sababu anashindaga majuu kwa sababu unafaa kujiuliza kwa nini yeye ushinda majuu? Ni nini mbaya mimi ufanye yenye huyu jamaa? Nini yenye huyu jamaa ufanye yenye mimi sijawahi fanya? Kwa nini huyu jamaa alitoka hapa akaenda Japan? Hakuna mtu ashafikiria mtu anaenda Japan. So uko willing kupeana siri? Mimi niko willing kufundishana. Niko willing kufundisha mtu. Nikwambie ABC is what happens. This and this and this is what needs to be done. Hakuna kuficha na kuficha kwa nini? Sitakaa hapo forever mimi. My aim is to build a trend and kufungua manjia, unajua. Already Japan walishajua Kenya kuna good DJs who can play reggae music. Already washajua hiyo, unajua. So anytime wanafikiria Kenya wanaona ala tunazeita ule jamaa. So nikienda China, nikienda Korea itakuwaje? Na kuibia tu siri. Ndio nikienda useme ati umeshtukia nimeenda, unajua. Ilikuwa ushajua. Na kuibia siri, yani sasa utapata msata asema huyu jamaa ama ni madumba hizi. Nimesikia wamekuwa cute sana bado. Najua. Unaogopa kuniuliza tu lakini lakini najua. Ni talanta au ni najua. Wewe ukitaka kuona ni dumba sawa. Lakini unajua talanta pia ndio hiyo. Unajua nimekwambia kila kitu ni God tu anafanya Hakuna kitu kama dumba. Ingekuwa ni dumba then kila mtu angekuwa anafanya. Mimi wasi believe kuna vitu kama hizo. Because ingekuwa ni dumba wewe sasa ingekuwa shaenda states. Ingekuwa ni huyu angekuwa shaenda kila mahali anataka. Hakuna mtu angekuwa yenda mahali. Kila mtu angekuwa shaenda. But kama God wako yuko straight na wewe na pia uko straight na kitu unafanya then sidhani kuna evil yote inaweza kuzuia. And to see the more evilish people are against you, the more you prosper. Because the more wanakupiga, the more unasonga. Because wewe una an evil mind. But hao wako na evil mind against you. Chris Darling is preaching to us here right here on iRevives. Tuende musical break, tukirudi tutamalizia la Chris Darling. It's iRevives on TV47. Don't move.